Now, the weekend kicked off with calls for public discourse on the Building Bridges to Unity Task Force report. Deputy President William Ruto challenged leaders to work towards building a united nation, cautioning against burning bridges in the quest to build bridges. This coming as political leaders continued to differ on the contents of the report, with some pushing for amendments to the document, while others called for the passage of the document without amendments. Tusimame kwa sababu huyo ndiye amefanya tukuche hapa. Nataka niwaulize viongozi wote, sisi wote, vile familia zote zinaelekezwa, lazima tutafute njia ya kukubaliana, ya kushirikiana na kutafuta maelewano. Hiyo ni ya muhimu sana. Hakuna haja ya kusukumana mpaka ikafika mahali watu wanagawanyika. Kama kwa kweli tunataka kujenga daraja ya urafiki na undugu, lazima tufanye bidii kiasi ya kuhakikisha kwamba hakuna daraja hata moja inavunjwa. We must continuously build the bridges of friendship, partnership and unity. I am the chairman ya mabunge yote ya Kenya, na wakati tutagawanywa kwamba MCAs 2,287 hawataelekezwa upande mmoja, tuone viongozi wetu wote wameshikana, inakuwa na shida kubwa sana. Na sisi tunaomba kama MCAs, kama mabunge ya nchi hii, watu wote wa Kenya to be involved in the BBI process, because it is about ourselves, our children and our future. I request wa Kenya tusikubali hiyo original idea ya 2002 ya kurete pamoja ikorogeke hapa. Tunaomba hii BBI imalize vizuri by having everyone on board on this journey. That is a journey of reconciliation. BBI is a beautiful initiative ambayo sisi tunaunga mkono na tutaunga mkono, lakini kuna masuala ambayo yako hapo ndani tungependa muanze mapema hata kabla referendum haijaanza. Ile asilimia mgao wa serikali imeweza kuongezwa karibu maradufu ili mwananchi aweze kupata maendeleo. Na kuna mengi ambayo ni ya vijana ambayo kwamba pia ni muhimu muweze kuyajua, ili hata ukipiga kura yako ujue unapigia nini. So we need to look at this, what we have done. Is it working for our country? Let us sit together and reason. The reason why it was done this way was because at Naivasha, was because those who do not want devolution wanted them to be so small so that they can be controlled from Nairobi. And a time is going to come, maybe not now, because opportunists are going to use that to bring this down. That's why it's not being addressed. So a time will come when Kenyans have to look each other in the eye and address this issue.